Unajua Simba amesema mimi nilikuwa mtu wa ODM na ni ukweli. Si ndio? Sasa kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa ODM wewe Simba. Sasa wewe pile nilihama, si hata wewe uhame mimi tuendelee pamoja. Hiyo ni ya kwanza. Ama namna gani? Na unaona vile nimehama nimejipanga panga, wewe uweze kujua. Ukifuatana na mimi hapo mbele unaweza namna hiyo. Ama namna gani? Jambo la pili. Umesema kweli Simba mimi nilikuwa mtu wa ODM. Si namna hiyo? Sasa siwaambie wale wananifanyia maandamano. Mbona mnafanyia maandamano mtu wetu na mtu wetu ndio rais, mtu wa ODM William Ruto ndio rais. Maandamano ni ya nini? Kwani unaweza kufanyia mtu yako maandamano? Waambie waache maandamano. Waambie ule jamaa ako pale ni mtu wetu. Ama namna gani jamani?